nikujulishe kitu kimoja kikubwa sana. Mungu wewe kwenye position yoyote ambayo anakupa wewe, anakupa kwa kiongozi. Lengo la Mungu watu watawale, wamiliki kwenye kitu chochote kile. Umenielewa? Umenielewa? Kwana hata ukiwa una train watoto wako, ukiwa una train watu wanaokuzunguka au watu wako karibu, lazima uwatrain kama viongozi watakaokuja kuwa viongozi wa baadaye. Uharibifu wa maisha ya watu ni kukosa leadership. Sema kukosa leadership. Kukosa uongozi, kukosa malezi. Uharibifu wa Afrika sio kwa sababu Afrika haina resource. Afrika ina utajiri, kuna kila kitu, lakini kitu kikubwa ambacho Afrika imekosa kuwa na viongozi wazuri. Kwa wale wa Afrika wamepoteza hatima zao, wamepoteza kutembea katika baraka za kimungu kwa sababu ya nature ya viongozi wao. Unanisikia? Kwa kuna baadhi ya familia zinapitia matatizo ni kwa sababu ya nature ya uongozi wao. Na kutazamisha kitu, wewe una biashara unafanya, wewe ndio kiongozi kwenye ile biashara, wewe ndio manager wa ile biashara. Umenielewa? Kwenye familia uliopo, wewe ni kiongozi. That's why Mungu amekuamini labda na watoto, unatakiwa uongoze hao watoto. Amen. Na nakuanzishia mbali, nataka uone. Kwa nini tunakuja kuona Adam anachoshindwa cha kwanza, anashindwa kuwa anaweza kasimamia vyote vizuri, lakini akashindwa kumsimamia mke wake. Amen.